Umesema aje majaji unasema? Nilekodi. Unasema hivi? Eh. Yanga akimfunga Simba. Uh-huh. Natembea uchi Kinondoni kawe. Uh-huh. Sawa. Uh-huh. Nampa talaka mke wangu. Uh-huh. Sawa. Uh-huh. Alafu na ukana Uislamu. Una uhakika? Yeah. Tarehe 8. Eh, ukitaka tukaandikishane na hapo video chukua rusha. Mimi ndo nimesema hivyo. Haina shida. Hamna timu ya kuifunga Simba. PM3. Bernard Morrison bado. Mamza sema ni foul, free kick eneo zuri. Lakini Bernard Morrison aliona anaweza kupaswa kuendelea. Nje ya 18 Gerard Mkude. Akamfanyia madhambi na mwamuzi amewapa Yanga faida. Aish Manula anamwambia sogea kulia. Bernard Morrison! Kikia viwango vya kimataifa. Anakwenda kutambana kwa bendi miwapa hiyo chukua. Chetu chetu, chetu tumuachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa champion. Anapunga mkono wakambia mpo. Wanaishi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Manula mebaki anashanga. Hana cha kufanya. Tazama ameangalia mpira unakwenda akasema bye. Mchezaji wote ila game so yetu game so yetu pole sana pole sana ni mtumeni mtumeni Saviano viva sikuila mishokoni mela magu wanjani kitu geni mnateseka mnapiga kelele. Tatizo molisoni, tusameni watani. Falaje leo mmepata Yanga kufungwa makelele. Manula kawaponza, leo mnawila umu Yanga. Yani mbele ya Magufuli na laisi wakafu. Kimoko kinauma, ila mnajifariji. Hata tufungwe makaligi, inaisha kwetu sawa. Mshacho mekwa, mlipo inama, ndani kazama. Tukapiga chenga na dana dana, na kupanda mpila. Amoni haya wana Simba, mmege nana. Kuiponda Yanga, nionyeshe lini mefunga Yanga. Shatapu makelele kweli mnaona. Nipigieni simu mtawapokelea. Ila msije mkani mind bwana, si ni watani bwana Simba na Yanga. Ila kimoko. I'm the best, the killer.